Haya, haya, haya. Kesho ni bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta taa iko wapi? Bei ya kitunguu iko wapi? Bei ya mboga iko wapi? Kwa today we will not sing, we will swing. Asanteni. Mheshimiwa Maina Njenga, Maina Njenga. Dayo, dayo, dayo. Okay, tutulia kidogo tapadhali. Wananchi hai. Wananchi hoi. Muko sawa? Muko tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Siku ya leo ni siku ya kwanza harakati ya kukomboa nchi ya Kenya. Na hiyo inaanza hapa. Vijana wote wa Kenya, watu wote wa Kenya, tusimame imara, tusonge mbele kutoka siku ya saba saba, tukomboe inchi ya Kenya. Ili tuweze... Tuendele. Pamoja, drauga tuthie hamwe nawe, tuthie turute wira, tushokanirie andu, tuikare tu hamwe. Iyo nafikiria hiyo umesikia. Kwa hivyo tunangoja watu wote washikamane, tusonge mbele pamoja na tukomboe nchi yake ya Kenya. Sina mengi, hayo tu. Mheshimiwa Goja DJ.